Do apa, mama zamia? Munga tiupo, munga tiupo. Do apa? Kita mesti sambil balik ke rumah apa? Mama zamia, mama zamia. Ayah tuji anda kuangalia. Tuwe makini sana tuangalie kwenye ardhi kuna chimbo. Mama Samia. Kuna maji yatamiminwa. Hey. Tuangalie kutatoka nini. Tuapo Mama Samia. Tuapo Mama Samia. Yuapo mama zamia, yuapo mama zamia, yuapo mama zamia, yuapo mama zamia. Anaomba kutiliwa maji ili kulainisha. Kuna kitu kizito. Yo maji inaitwa bwaja bwaja. Na kile kile kijungu. Tambi, mara hii ni tambi. Tuapo mama zamia. Nani mwelezi, nani uyao.